Hizi ni baadhi ya shughuli ambazo zinafanywa katika sehemu za maji, hasa chemichemi za maji ambako pengine wanyama kama kaa wanapatikana. Karibu tena kwenye chungu chetu, ujuze mengi kuhusu mnyama kaa na mapishi yake. Baada ya muda wavuvi hurudi kijijini wakiwa na shehena tayari kuuza. Tulilotaka kulijua zaidi ni kuhusu walaji wa kaa na ni jinsi gani mnyama huyo aliye na magamba magumu anavyoweza kupikwa na hata kuliwa. Kaa amepata sifa nyingi miongoni mwa wanakijiji hiki. Kala ni wanyama wazuri sana baharini, ambao ni wanyama ambao kwanza ukipikiwa unapikiwa ukitaka kwa kwanza, hana haja na mafuta ili kukaranga ni wewe mwenyewe kutaka. Lakini kaa ni mnyama ambaye ana mafuta yake mazuri, na kaa ni mnyama ambaye yeye ana kwa binadamu ana vitu fulani ambavyo anaweza kukufanya pao kujisikia mwili wako ni hauna shida. Bwana anasaidia mishipa ya damu kutembea vizuri. Na ni dawa kabisa yule. Ni dawa ya mishipa. Kama mtu una mshipa ulcers, ile kaa yule anasaidia. Anasaidia ukichemsha ile maji yako usiamwage, unakunywa ile maji. Yana ukakasi lakini usiusikize ile ukakasi, unakunywa inaondoa ile ulcers, inaondoa pia mambo ya kama una figo hivi, inaondoa ile ugonjwa figo. Ni sifa ambayo haiwezi kuonekana jinsi mnyama huyo alivyojawa na tope. Kama sisi watu wa Pwani ama watu wa huku Bagamoyo, wale kaa unaweza toa, ni kitoweo unaweza toa na sima, unaweza tarisha sima yako na ikawa mboga ni kaa, ama hata mchele unaweza tarisha mchele wako na ikawa mboga ni sima. Ama wengine kama hawa kina baba walevi hawa, unachemsha kama vile, alafu hiyo inakuwa kama surwa, sijui ni surwa ama ni hasusa, wenyewe wanaita hasusa. Huku moja mbili alafu kawa na vunja wakila. Unawaweka, unawatumbukiza mle ndani ya sufuria ambayo imejaa maji. Unasafisha zile tope, alafu unatafuta maji mengine safi, alafu unasafisha. Na ukishamaliza kuwasafisha, kabla hujawasafisha huwa wako ni weusi. Lakini baada kuwasafisha juu kuna ngozi inakuwa black, alafu chini huwa ni nyeupe. Baada kuwasafisha na umehakikisha umetakata kabisa, unatayarisha moto wako. Unachukua sufuria unaweka kwa moto, unaweka maji kiasi, maanake hawataki maji mengi. Ukiweka maji mengi mchuzi wa haui tamu. Unaweka maji kama dakika 10 ama 15 inachemka, alafu baadaye unaweka chumvi kabla hujaweka wale kaa wenyewe. Ukishaweka chumvi na maji yanaendelea kuchemka, unachukua kaa wako unaweka kwenye moto sasa, alafu unafunika. Kumbuka huwa wako black na white chini. Baada kukaa kama dakika 5 ama 10 washaanza kuiva. Wakishaanza kuiva huwa wanageuka rangi, wanakuwa wekundu. Unakaa nao kama 20 minutes, alafu unawatoa kwa nini, kwa jiko. Nafikiri hao watakuwa wako tayari kuiva baada ya muda mchache tu. Lakini upishi huo sio wa kuchemsha tu, naeleza kuwa kuna mbinu nyinginezo za kupika kaa. Kama unataka kutayarisha kaa wako wa nazi, unatafuta nazi yako unakuna, alafu ile tui ya kwanza unaiweka kando, unachukua tui ya pili kidogo maji kiasi unamimina sasa kwenye hao kaa wakiwa kwenye jiko anatokota. Unakaa tui inatokota kama dakika 5 hivi, alafu unakoroga ili ile tui isije kakatika, maanake ikikatika huwa haiwi tamu. Ukishamaliza kukoroga ile dakika 5, unachukua ile tui la kwanza huwa ni zito sasa, unaweka ndani ya hao mboga nini hao kaa, alafu inaendelea kutokota. Inachukua kama dakika 2-3 unatoa kwa jiko na inakuwa tayari.
Mpishi usiyotaka mengi, lakini malaji yake yanachukua muda. Kubambua magamba na wengine hata kuyatafuna. Na hata kama unakula ile ngozi wa hawikuli. Sasa kama unataka iwe rahisi zaidi, kwa mfano unatayarisha huo mchuzi wa nazi, ule mchuzi wa nazi, unatoa ile ngozi, manake huwa unaizaitoa ile. Unatoa alafu unabaki ile nyama kabisa. Alafu ndo natayarisha na huo hiyo nazi yako. Naarifiwa ni nyama aina moja tu inauliwa kwenye kaa. Pishi wake hapa kijijini na ulaji wake ni tofauti kabisa na ule wa hotelini, ambako watalii hufurika kumlaka katika mtindo tofauti kabisa na ule wa kijijini. Kufahamika kama crab, huvu wengine huwaleta kila siku katika hoteli za kifahari kwa ajili ya watalii. Na sana hapa tuko na watu tofauti tofauti. Hata hawa ndugu zetu wa Afrika pia ni wengi sana hupendelea. Wazungu pia huja, Wakaliano hasa hawa wa China pia nao ni chakula chao sana, kwa sababu hukula mpaka wakahakikisha wamemaliza kabisa. Hata hapo wanatumbukizwa kwenye maji yanayochemka wakiwa wangali hai. Kwanza hasa akija akiwa hayuko hai, basi zile nyama hupotea. Ni design yake hivyo tayari. Sasa sijui Mungu amempangia vipi, sababu huwa tukimchemsha akiwa hana uhai, basi tukianza kuchambua zile nyama ni nyama kidogo sana huwa tunapata. Hapa hotelini mpishi anatueleza ni sharti waweke maboga ya kutoa harufu nzuri ili kuondoa harufu ya baharini iliyoandamana na samaki wote wa bahari. Sasa huwa tunaweka kitunguu saumu, tunaweka kitunguu chenyewe maji na malimau, naweka pale. Na baada kuiva hutolewa, alafu kazi yenyewe ni ya kubambua magamba na kutoa nyama nyeupe ambayo ndio huliwa hapa. Baadaye hukarangwa na viungo aina fulani fulani kufanya ipendeze. Lakini je, wapishi hawa hupendelea upishi huu au ni wageni tu? Upande wangu mimi, ningeachwa mimi ningekuwa nampika kama vile ambavyo umesema. Naweka nazi yangu na mkatakata vizuri na mchemshe. Niweke nazi basi, tosha. Gamba lake alitupi kama ilivyo kijijini kule, ila hutumika katika kuandaa nyama ya kaa. Akiwa amependeza mno, ni tofauti kabisa na kaa vijijini alivyopikwa na kuandaliwa. Ladha yake ikionekana tofauti kidogo na ile ya vile wanavyocharishwa kule vijijini. Hapa wanaandaliwa na vyakula vinginevyo kama vile wali. Natumai umefurahia mchuzi wa kaa, na endapo hujaupenda, basi juma lijalo ni fursa yako nyingine tena, mtazamaji, kuweza kujionea vyakula aina aina kutoka jamii tofauti tofauti humu nchini na kimataifa. Je, ungetaka kuwasiliana nasi tupate katika mtandao wa kijamii @chungu chetu, @agnespenda kwenye Twitter, ukurasa wa Facebook ni Chungu Chetu. Kwa heri kwa sasa.